Ya chifu. Sasa wajua kuna biashara nyingine ambazo hazifanywi waziwazi. Kuna biashara nyingine ambazo zinafanywa kimaficho maficho. Kimya kimya. Kimya kimya maficho maficho. Biashara za chini ya maji. Sasa kuna mzee mmoja mlevi chakari. Mwenye tabia zake za ulevi yani kawaida. Siku hiyo akapita karibu na danguro fulani. Kisha akapapata mrembo pale, hawa warembo hawa wachapakazi hao. Akazungumza naye hata akaelewana mabei. Lakini hata hawakuingia hati kwenye chumba geni. Wakawa nje hapo wakawa wameanza mahanja kidogo. Bahati mbaya polisi wakatokezea. Polisi wakatokezea mzee, wakaja mwili katoji. Mbwa, polisi akauliza, "Mnafanya nini hapa?" Huyu jamaa akasema, "Nini bwana? Si mimi niko hapa na bibi yangu. Niko hapa ndio nafanya mapenzi na bibi yangu, shida iko wapi?" Polisi akawa mbwana, akamwambia, "Samahani sana, sikujua kuwa ni bibi yako." Akawa mbwana akaomba radhi. Huyu jamaa akasema, "Pia mimi sikujua kuwa ni bibi yangu mpaka wakati wao ulipomwilika tochi, wewe ndio nikajua kuwa ni yeye."